Kwa majina ni Cyrus Didandegwa, mimi ndio MCA Maunarok Ward. Maunarok Ward iko katika Njoro constituency. Hivi leo tumekuja hapa kwa Maunarok Social Hall ili kusajili vijana ambao wanaenda kujiunga na short courses. Course hizi fupi fupi, ikiwemo mambo ya masonry, plumbering, IT, carpentry na hairdressing na mambo pia ya food production. Pia kuna wengi ambao wanaendelea tayari na course yao ya driving. Tunafanya hivi ili tuweza kusaidia vijana wetu kuepuka na mambo ya pombe haramu na mambo ya wizi, ukora. Ningesema ya kwamba wazazi pale nyumbani, tunawaomba wahakikishe kwamba watoto wenu wamekuja na wamejisajili na hizi short courses ambazo nimejitolea kuwapatia. Na ni vizuri mjue ya kwamba hizi short courses, mimi kupitia pesa ya basari ambayo ninapatiwa na Susan Kihika ama na County Government of Nakuru, nimeamua kuwalipia wanafunzi hawa full scholarship. Yani hakuna fees wanalipa shilingi hata moja. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo hatujawahi ona katika Maunarok Ward, na ni mambo ambayo itaweza kusaidia vijana wetu katika Maunarok Ward. Wananchi wote wa Maunarok Ward wanakumbuka wakati nilikuwa nazunguka nikiomba kura, niliahidi ya kwamba tutafanya youth empowerment. And tuna empower youth kupitia course hizi ambazo tunaongea kuhusu. Na haya sio mambo ya msimu mmoja. Hii ni safari ambayo nimeanza, na safari hii nitasukumana nayo kwa kila financial year. Round hii nimechukua wanafunzi 200 wa short courses. Driving niko na wanafunzi 70. Hao ni wanafunzi 270. Next year Mwenyezi Mungu akinijalia tutachukua zaidi, hata kama ni 500 ama hata ikifika 1000. Kwa hivyo sio mambo ya msimu mmoja. Na tumekubaliana na tumesema ya kwamba mambo haya yatazuia vijana wetu wasijiunge na vikundi haramu, na itasaidia vijana kuwa busy, hawataweza kujishiriki katika mambo ya mihadarati na pombe haramu ambazo tumekuwa tukisikia our deputy president akipigana nazo. Kwa majina naitwa Cosmo Sang, mkazi wa Segutiet. Leo hii tumekuja registration ya short courses. MC ametusaidia sana. Upande wa Segutiet tuko chini, mambo upande wa Sertonok, Kaplele, ma MC hakuna mwenye ashafika huko. Huyu ni MC anaweza sema wa kwanza kusaidia upande huo. Maana kuna maeneo ambayo yanasahulika mara si moja. Yanasahulika sana sana. Kwa maana watu wa hapa juu, tutasema Maunarok hapa juu, huaga wakitangaza kitu hivi haifiki huko. Lakini huyu amefika mpaka mashinani. Huyu MCA Didandegwa ametusaidia sana. Hakuna MCA kama huyu. Kwa mfano hizi short courses ambazo amezitoa kwa sasa, kama electrical engineering, plumbing, hizi driving, hata mimi ni mmoja wao nafanya driving. Tutasema kwamba itanisaidia, maana yake mimi ni mwana boda boda. Mimi nafanya boda boda. Sasa hizi najua sheria 2-3 za barabara. Mwanzoni sikuwa najua. Labda nilikuwa nabeba tu kiolela, lakini sasa kuna vitu ambazo ninajua. Hawa vijana ambao wamaliza form 4 sasa hivi, at least wanaweza kuja wafanye short courses. Wameitwa wako wengi sana. Na amesimamia MCA Mheshimiwa Didandegwa, amesimamia hawa mambo yote. Vijana kama hawa, nani mwingine ashaiona akisimamia mambo kama haya? Mara nyingi nakuaga ni magovernor, ma MP ndio wanasimamia, lakini this time round tumepata MCA ambaye anaweza kusimamia idadi kubwa sana vijana ambao maliza form 4. So vijana ambao huwa wanarandaranda mtaani, vijana ambao huwa wanaenda sana sana wanavuta mabangi nini mtaani, saizi akimaliza form 4, someone cannot be frustrated eti hakuna kazi ama hakuna masomo ama kitu kama hiyo ama nini. Kwa maana sasa hivi ni free, hakuna kitu ambacho unalipa, umelipa everything, ni wewe uende tu usome. So vijana ambao wako huko nje kama hujasikia ama nini, karibuni. Mheshimiwa MCA Didandegwa ni mtu ambaye ni mkarimu sana. Hatujawahi pata MCA kama huyu kusema ukweli. Sidhani kama tushaipata MCA kama huyu. Tunashukuru sana. Mungu mbele. Kwa majina yangu naitwa Esther Wandia Kamau kutoka sublocation ya Mahiga. Nimekuja hapa kufurahia ama kuchagiria watoto wetu wanaotoka Mahiga juu wanakuja kuomba kupewa courses. Na ninashukuru kwa ajili tumepata MCA mwenye ako na nguvu, mwenye anajali watoto, kijana barubaru, anajali vijana wengine. Kuna wengine waliotangulia mbele yake na hawakuwa na uwezo kama yeye, na tunashukuru kwa ajili ya ameweza. Watoto watasaidika kwa ajili wametolewa kwao. Sisi ya kwetu hatutapata wezi tena, hatutapata watu wa kupiga watu kiraka huko. Sisi tutakuwa sawa juu watoto wetu saa hii watajisaidia na wajisimamia wao wenyewe. Kwa majina yangu ni Nelson Duati. Nikitaka kusema ni asanti kwa mheshimiwa
kwa venye ametupea hiyo opportunity ya kusoma. Mimi nimechukua hiyo dressing for better tomorrow. Asante sana. Mimi naitwa Erija Mwangi Ndupa Kipe. Na mimi ninakaa mwisho ya rami karibu na MCA wetu Dida. Na niko huko kama mwaka karibu 10 na tuko na yeye. Yeye anafanyia sisi kazi nzuri sana ya kuweka barabara maram. Tunampenda na tunaona bado anaendelea na sisi. Sasa mimi nilikuwa nakuja hapa juu ya mtoto ambao hana mama na hana baba. Na nikakuja hapa nimshukurie, yani kosi ile ambayo anaweza kufanya awe amejishikilia na amemaliza masomo yake ya kufika amefanya kidato ya 7 ya 8. Sasa nikaona sio mjaja sana mpaka hata endea na shule. Nikaona akienda kuja hapa apate course atakuwa kujisaidia. Hiyo ndio ile kitu ambao inafanya nikuje hapa. Na ni asante sana kwa Jija, manake anafanya mzuri sana. Nikienda samani huko kwetu kulikuwa ni kama matope tu, lakini sasa ameweka maram kwa njia yote inakuwa ni kama rami. Hata mtu anaenda na fiatu ambayo ya kuogea. Vile anafanya tunampenda sana. Ni MC yetu na tunamuomba endelee mbele. Vile anafanya kazi tumuongeze nguvu na tupatie kura tena safari nyingine isipokuwa hii. Kwa majina yangu naitwa Esther Wandia Kamau kutoka sublocation ya Mahiga. Nimekuja hapa kufurahia ama kuchagiria watoto wetu wanaotoka Mahiga juu wanakuja kuomba kupewa courses. Na ninashukuru kwa ajili tumepata MCA mwenyako na nguvu, mwenye anajali watoto, kijana barubaru anajali vijana wengine. Kuna wengine waliotangulia mbele yake na hawakuwa na uwezo kama yeye, na tunashukuru kwa ajili ya ameweza. Asanteni. Watoto watasaidika kwa ajili wametolewa kwao. Sisi ya kwetu hatutapata wezi tena, hatutapata watu wa kupiga watu kiraka huko. Sisi tutakuwa sawa juu watoto wetu saa hii watajisaidia na wajisimamia wao wenyewe. Jina yangu naitwa Samuel Kafugi Ndirango, na pia tumeitwa na MCA wetu hapa Dinda, na tumekuja hapa kwa sababu ya kosi ambazo walituitia, na ni mimi nimefaidika kwa sababu ya mtoto yangu. Ameshukuriwa sasa na ataendelea na kosi na ametulipia kila kitu. Kwa hivyo tunasema ni asanti kila mahali. Sijui tutatoa wapi MCA kama huyu. Tumepitia wengi na wengi wamekuja, lakini huyu ni tofauti na wale wengine. Kwa hivyo nimefurahi kwa sababu ya hii kazi amefanya, na amewajiri watu kama ameshukua watoto kama 200, zaidi ya watoto 200. Kwa hivyo tunasema ni shukrani na tunasema asanti sana Dida Degwa. Asanti sana MCA wetu. Maritwa makwa ni Monica Wangari wa Jenga. Nyumite itura riri ria Mau Narok Ward. Na demushia jiareiro itura riri ria Joro. Ningenete ni tondu wa thirikari iria twinayo ihinda riri. Ni tondu ni thirikari iria ciria ciana citu. Ni tondu hinde itu riria twathomaga twarikia kirathi gia kanana. Twathiaga meidi tata iretu. No ihinda riri ni turi na kothi cirugoretio ni thirikari itu. Na niyo tukite omuthe nigetha muheshimiwa wito Dida oye ciana citu na nigetha ndereithie hau hangi. Okoro ni ciana cia imwana ciathiana guku mathaini igathi kwandikwo kuriithia hindire ithwe twathomaga marikia kirathi gia kanana kana kirathi gia form 4 mathi ya kwandikwo kuriithia. Ni undu ucio ni turakera ni tondu wa thirikari iria iriu, ni tondu thirikari iyo ni irahota kurugamana ciana citu na ikama twarana nao hau hangi. Ni undu ucio ni tukite omuthe nigetha MCA wito ahe ciana cito cause nigetha mateithie rucio rwao na nigetha mahote kwirugamia. Ithwe tutire na hinya wa kumarugamirira no magia na kothi ciao nimekuhota guthie hau hangi mbere magia kamici yao ri nimagatiga koro magituhoya kiru na magatiga koro makiangaika. Hamale to jetago Rose Nyambura bagashwa nyumete itola ria mao niyo gukite guku gucaria kana no nyone kamweke ga guthie kothi na riu ni nyonete alafu ni gucokeria ngatho muheshimiwa witu tonia muheshimiwa Dida tonia hotete guteithia yuthi na akahota kumunira kamweke nigetha mone kothi ici cia polytechnic ni ngatho
Nigo the beauty na hairdressing niko ndeithia tondu ndamrekia ninguhota kwirugamirira ninguhota kwiyandeka kana nyone owilwa handu no muno muno ndirenda nigetha hote kwiyandeka na hote guteithia family yako. Thank you. MC Maunaro Ford. Hivi leo hapa tumekuja katika social ya Maunaro ili kuweza kusajili wanafunzi 200 students ambao wataingia kufanya short courses na tutatumia Njoro Vocational Institute and the courses that we have. Wanafunzi kwa makini msikie, tuko na motor vehicle mechanics. Kwa wale wangependa motor vehicle mechanics watajipanga, tutawaelezea ni meza gani utaenda ili ujiandikishe pale. Ya pili tuko na hairdressing and beauty therapy. Hairdressing and beauty therapy. Number 3 tuko na fashion design and garments. Hiyo ni kusema dress making au mambo ya tailoring. Kwa hivyo tukitumia jina tailoring labda inakuwa ni rahisi. Tuko na information communication and technology ICT ambayo nimeelezea hapa mambo ya online jobs, mambo ya kompyuta. Mheshimiwa President siku nyingine alisema unaguza kompyuta dola inatoka, lakini lazima upitie shule usome ndio ujue ni button gani unafinya ili pesa itoke. Asante. Kuna mambo ya plumbing technology, plumber, mambo ya maji, kusambaza maji, pipe work, hiyo kazi yote. Na mnajua katika manifesto yangu mambo ya maji nimeitilia manani. Hivi karibuni Sigutiete bohol tunaweka maji, Gatimu Mokeo bohol tunaweka maji, Tipis tunafanya piping ya maji mingi, Nyandimo tunaweka maji, Obwaka ninamalizia hiyo bohol. Kwa hivyo kuna job opportunities mingi sana wakati contractors wanafika ground anytime soon. Kuna mambo ya agribusiness management, mambo ya ukulima, agribusiness, ukulima. Ukisikia agri ya agriculture, si lazima pia uelewe mambo ya agribusiness, si ndio? Ndio ujue ni fertilizer kiwango gani naweka hapa, nini nini, mambo mingi ambayo tutafunzwa na walimu wetu hapa. Ya saba kuna metal processing technology. Wametumia jina ngumu lakini kwa ufupi ni mambo ya welding. Sikini mambo ya kuchobelea, hiyo yote. Na mimi ninawaambia muingie na msome. Very soon nimeweka pesa ya youth empowerment. Very soon, ni vizuri pia wazazi wasikie. Mimi ninanunua mashini za kuchomelea, ninanunua mashini za vinyozi, pia mambo ya kinyozi in future maybe include. Mambo ya salon ndio hiyo tunanunua mashini. Na wale ambao tu watakuwa wamesoma na wamemaliza, tutazipeana hapa. Mkienda Njoro pale kuna mambo mengine. Tunaunda self help groups. Yetu ya youth groups. Ukifika pale tunajua hii group ndio wanasomea mambo ya welding. Ndio wanunulia mashini yao welding ndio hii. Mtaona baada ya kufika mwezi wa nane pale mkienda kumalizia, watu watashangaa, watasema huyu jamaa kweli alikuwa anasema ukweli. Asante. So whatever courses, take it serious. Electrical and electronics technology. Mambo ya stima bado ndio hiyo, ndio mambo ya stima. Unafunzwa hii waya ya yellow inaenda wapi, ya red ndio bali mpaka iwake. Na kuna kazi mingi sana za stima hapa kwetu. Stima imepotea, imeitwa. Unajua wezi itatu mtu yote, stima is very dangerous. Lazima wende shule usomee, unajua ni diffuse imechomeka ama ni nini, mambo kama hayo. Kwa hivyo pia mmekaribishwa, in fact that one is very marketable also. Kuna mambo ya carpentry and joinery. Carpentry, fundi wa mbao, maseremala, manyumba yanajengwa, kuweka ceiling, kupiga ile zile gypsum. Zimu utafunza paka mambo ya gypsum, na hiyo ndio imeshika sana siku hizi. Kwa hivyo ingieni pale pia, iko very marketable. Building and construction, masonry. Pia tunakufunza kushika kapuro. Unajua kapuro? Ndio kujenga si tu sio kujenga. Lazima ufunze hii mawe, ratio ya mchanga, simiti ni kiasi gani ili hiyo ghorofa isimame. Na kama mmenot katika Nakuru County, kila mtu anajenga mahoteli anajengwa. And I'm promising you mkimaliza, I also support you kutafuta kazi. Si ni sawa? Sio kusoma tu, mimi pia nitakusaidia kutafuta kazi. Unaambia mheshimiwa sasa nilimaliza. Ndio hiyo mimi certificate ndio hiyo. Only the promise. Mimi na mimi tunaenda kwanza building construction companies, tunatafuta mahali ambapo tutakufix. Sawa sawa. Nimeelezwa school fees yote nimelipa. Total ya fees ingekuwa kama ungezilipia
16,200. Lakini mimi nimeshalipa hiyo yote. Ile nalipa ni 1,500 ya chakula. Sawa sawa. Alafu tumekubaliana mkifika pale Njoro, Mwenyezi Mungu anisaidie, tukifika 2025 nitakuwa nimejenga polytechnic yetu hapa Mount Narok, kwa sababu mnajua pale Madangauta yule mheshimiwa alikuwa wa kwanza kabisa alianza polytechnic pale ile karibu ya Narok. Hapa chini kabisa kuna madarasa mawili. Nimejaribu juu chini tuone labda by end of this year kama hiyo madarasa mbili, hata kama sio mambo mengi tutafanya, tuingawe useme watu wa electronics ama watu wa masonry ni wengi amtaenda Njoro. Sasa mtakuwa mnaenda Madangauta mnafanyia hiyo biashara pale, sitakuwa ni sawa? Kwa hivyo muendelee kunisupport na pia muombe Mwenyezi Mungu aendelee kutushikilia gavana wetu na viongozi wetu wote. Hata mbunge mliona pia yeye alichukua vijana, yeye kichukua 20 na mimi nichukue 20, si tunasonga mbele Maunao, si ni kweli? Gavana akichukua naye 5 ama 100, si bado tunasonga mbele? Wengine wafanye masonry, wengine computer, wengine driving, that is the life we want. Na to records tumekubaliana na wazazi ambao wako hapa, mimi sianza 2027 sina. Mwenyezi Mungu ndiye anajua kule mbele. Kwa hivyo tutajadili kazi sasa tukifoka mbele. Na yale mazuri utafanya saa hizi ndio atusaidia pale mbele. Kwa hayo mafupi na machache. Asanteni. Nijue ni nani yule mtu yote kuja kufanya. Yes. Wazee waki ukipata certificate tunakuwa mwalimu wakati ambao tunafungua polytechnic yetu. Na tutapanga, and that is the best thing. Hata kama wewe ni mzee 50 years unataka kusoma, welcome. Kuna electrical and electronics technology. Bas ni yao sasa, mafundi wa stima. Electrical and electronics. Na mnakumbuka mheshimiwa president Ruto aliongea kuhusu mambo ya ilikuwa gari ile tapenge hata unafika computer dola inatoka. Sisi na sisi hapa mwapatia masomo, unaweza kujua hii computer ni button gani tutapenya ili pesa itoke. Asante. Kuna food processing. Mutila tukane wale wa pande hile na pande hile ndio ikuwe rahisi kwa manage.